So Mama Alice, wewe CS wetu, upange na wizara yako, ukuje utatue hiyo matatizo ya watu wa maji wa Karemenu na vile vile. Pia pale niambiwa na mjumbe wenu mnataka maji ya Karemenu hata watu wa Gatundu North wakunywe. So pia tunawataftia pesa mahali hiyo maji inaweza kufika kwa gravity. Tutawapatia pesa ya kufikisha maji kwa watu wa Gatundu, mahali Gatundu North hii, mahali hiyo maji inaweza kufika. Lakini pia mkubali ile maji ya Ndarugu tuweze kujenga ndio muweze kupata maji hapa Kamwangi. Lakini mimi naona mumepinga. Sasa mbona mnapinga? Sasa mnataka nitoe maji wapi ya kuwapatia? Mnataka pesa kwanza? Mnataka nini? Lakini lazima nitafute maji niwapatie. Nitafute mahali lingine maji. Na hii ya Ndarugu. Hapana, lakini tutakuja tuongee. Mniambie shida iko wapi ndio nitatue. Kama kuna shida mahali, si mimi ndio ni rais? Si mimi ndio naweza kupanga? Sasa mimi nataka tukuje tukubaliane na nyinyi. Kwa sababu hamwezi kukaa bila maji. Si lazima niwapatie maji? Ama namna gani? So mimi nataka nikuje nikubaliane na nyinyi, hiyo maji itatoka wapi? Itatoka namna gani? Kama ni pale Ndarugu iko na matatizo, tafadhali mnifanyie maandamano, mniambie shida iko wapi, nitatatua hiyo shida. Neguo. Mnasema nikuje? Tukubaliane. Mbele ya maneno yote. Haya, nitapanga vile tutakuja tukubaliane. Neguo. Lakini si lazima tutoe maji, jameni, mkunywe maji. Hiyo ni mzuri, mkunywe maji na tutapanga vizuri. So tumekubaliana mambo ya Ndarugu na maji, tumekubaliana mambo ya Karemenu na maji, na tulikubaliana watu wa Thika pia watakunywa hii maji ya kutoka hapa Karemenu. Sasa ile deni tuko naye ni deni ya kuwafanyia kazi hao wananchi. Tujenge soko, tuweke maji, tuweke barabara, tufanye housing, tufanye ile kazi ingine, tupange ajira ya hawa vijana, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kiambu, hakuna mtu yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu. Hapa maendeleo Kiambu ni lazima. Mwenye anapenda, mwenye hapendi, hiyo ni juu yake. Hapa majumba tutajenga. Hapa soko tutajenga. Hapa barabara tutajenga. Hiyo kazi yote ingine tutafanya. Kwa sababu nyinyi tayari mulitupatia idhini ya kufanya kazi ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana jameni? Munasema tuwache vita ya siasa? Viongozi wote waungane ndio tutekeleze mambo ya maendeleo. Na munakubali ya kwamba kiongozi yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu, naambia yeye mambo yake ni matatu. Sio kama tunaelewana? Mambo ya maendeleo is not negotiable. Development in Kiambu is not negotiable with anybody. Sio kama tunaelewana? Mambo ya maendeleo ni lazima. Hiyo we are not negotiating. Kwa sababu ile manyumba tunajenga ni ajira ya hawa vijana na ni kazi ya watu wa Kiambu. Nimesema wale wakora wote ambao wako wanazuia hiyo maneno, watu wamegrab mashamba ya umma, hawa watu wote tutawasafirisha. Na regional commissioner, county commissioner, mshughulikie hiyo maneno. Tunataka mambo ya affordable housing. Mimi narudi hapa December in 2 months kuja kuanzisha hiyo kazi. Nikute approval zimefanyika, contractor hako kwa site, tunaanza kujenga, hawa vijana waanze kupata ajira. Nekuwa kana tikuwa? Tunaelewana? Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono. Sindio? So mambo yote tutulize boli na Kenya iweze kusonga mbele.